Karibu mheshimiwa. Nashukuru sana. Jamani, kampuni haiendi vizuri. Mwaka jana tumeshindwa kabisa kufikia malengo tuliyoweka. Hata momentum ya timu imepungua sana. Naomba tupate ufumbuzi wa hili kwa sababu sitaki tufeli tena mwaka huu. Mheshimiwa, mimi nina wazo. Nafikiri wafanyakazi wote tunahitaji training ili tuongeze mauzo kwa asilimia zaidi ya 40, ufanisi wa kazi na momentum ya management. Okay, nafikiri ni wazo zuri. Baada ya kufahamu dunia inataka nini, Mikono Speakers International tumejitokeza kuokoa makampuni mengi kwa kuanzisha utaratibu wa kutoa mafunzo katika makampuni na taasisi mbalimbali ili kuwawezesha wafanyakazi na kampuni kwa ujumla kuendana na kasi ya sasa na mapinduzi ya viwanda. Mikono Speakers International tunatoa mafunzo ya aina zote, tailor-made training na mafunzo yanayoendana na kalenda yetu, aina zote za technical na management training. Wasiliana nasi kwa 0717 109 362 au email sales@excel.co.tz. Mikono Speakers, join hands to transform lives. Kazi ya kuuza ni mmoja uchochoro ambao kutengeneza mabilionea na mamilionea wengi duniani. Inasemekana katika dunia mamilionea wengi na mabilionea wengi wametokea kwa kupitia kazi ya kuuza. Je, kama wewe muuzaji au kama sio muuzaji lakini una passion na kuingia kwenye industry ya kuuza, kwamba unajua kwamba huu ni uchochoro mmoja wapo wa kutokea kuwa bilionea? So, ni jukumu lako wewe kuweza kujiwekeza vizuri sana kila siku kawa bora zaidi ili uweze kuingia katika uchochoro kuwa milionea USD na bilionea USD. Karibuni tena katika kipindi cha Sales Success Corner hapa Mikono Speakers International TV, na pia leo tutapata kuzungumzia kuhusiana na the approach clause. Katika zile approach 18 ambazo nimeweza kuzielezea kwenye kitabu changu cha Sales Immigrant, hii ni moja approach ambayo au niseme technique moja hapa ambayo kwamba naitumia katika kuwafundisha watu namna gani ya kuweza kuclose biashara kubwa na ndogo na zakati kwa urahisi zaidi. Na hii trick ni trick moja hapa ambayo mimi one of my favorite trick, because hii au mforce mteja na pia hii unatumia diplomacy zaidi, the approach clause. What is the approach clause? The approach clause ni clause ambayo kwamba unamshawishi mteja kwa kutumia diplomacy ya hali ya juu, kwa sababu kwamba mteja ukienda kwake na umejitambulisha wewe kama sales consultant au maybe wewe ni mmiliki wa kampuni fulani au director fulani, anajua pale pressure kubwa inakuwa pale kuja kumuuzia. Na hii approach ya the approach clause hii inatumika sana kwenye B2C product. Hizi product ambazo zenye kutumiwa na watu wengi. So wewe ukifika pale sana bia, maji, sui nini, kamera, sui unazungumzia furniture, sui unazungumzia sui mambo ya fast moving product na zile ambazo zinatumiwa na watu wengi kwa wakati mwingi zaidi. Kwa hiyo mfano ukienda kwa mteja, kwa mteja anafika pale anajua pale kutakuwa na ile automatically inakuwa na zile natural zile sales resistance zinakuwa automatically. Lazima uzitegemezi wepo. Kwa hiyo mteja unamtuliza kwamba I know Mr. Prospect that we are living in a commercial society ambapo kwamba kuna TV mengi, kuna television nyingi na radio, matangazo, billboards everywhere, unaona vitu tofauti kila siku. And I understand that kwamba tupo kwenye ulimwengu wa namna hii, kwamba mimi nipo hapa, sipo hapa kwa ajili ya kukuuzia product yangu hii leo. Kwa siku ya leo I'm not here to sell my product. Like I'm not here to sell maybe product ya maji. Lakini I'm here to tell you the reason or to give you the reason why, kwa nini watu wengi wananunua product yetu leo na kesho na daima na milele, na kwa nini kila siku mauzo ya kampuni yetu yanaongezeka sana na watu wengi wanaendelea kuzinunua product zetu kwa wingi sana. That's why I'm here, kwamba kukupa hizo reason. Mikono Speakers inakuletea kwako maonesho makubwa ya mali zisizohamishika, yani Arusha International Property Show 2018. Zaidi ya watembeleaji 5,000 kuhudhuria na waoneshaji 80 kuonyesha, iwe ni majumba na apartments zote za kuuzwa na kukodisha, mashamba, mikopo ya ujenzi, teknolojia, vifaa bora vya ujenzi, vyote nje na toka ndani ya Tanzania, yakisindikizwa na maonesho mengine makubwa wakati huo huo ya Water Tanzania Show 2018, Kitchen and Bath Show 2018, Furniture and Home Decor
Auto Expo 2018, Fire and Safety Expo 2018 na mkutano wa Tanzania Real Estate Forum 2018. Ni katika ukumbi wa Arusha wa mikutano ya kimataifa AICC kuanzia tarehe 16 hadi 17 Machi mwaka 2018. Jiandikishe sasa upate tiketi yako ya bure kupitia www.eventbrite.com, kisha pakua tiketi yako. Kwa bookings za mabanda piga simu namba 0717 1093 62 au email sales@mikonospeakers.com. So unaanza kumiminika pale kwamba ni sababu gani ambazo kwamba wateja wananunua product zenu. Kwa unaanza kutaja zile benefit na benefit za kutumia product zenu na namna ambazo zinavyo cut down cost, namna ambazo zinavyoongeza mauzo na namna ambazo zinasaidia wao ku expand katika mikoa mingi zaidi. Mfano kwamba Mikono Speaker anaanza kugea kwamba Mikono Speaker program zetu is for mass, kwamba tuna zile program za makampuni na kuna zile ambazo za mass. So when we are approaching client, we are not giving them kwamba kuna situation ambayo unakutana na mteja, we need to use the approach clause sometime. Kwamba mteja, Mr. James, we are not here to sell training program for Mikono Speakers, but and also we are not here to to sell the World Sales Conference to your company, but we are here to give you the reason why most of our clients and most of people in Africa and all over the world, they are buying ticket to attend World Sales Conference 2018, and also previous we sold out our event every time. I'm here to give you the reason. Number one, Mr. James, Mikono Speakers World Sales Conference program is the only sales conference program ambayo ni bora, yenye content bora kuliko yote duniani. We have already researched dunia nzima sales program, mikutano yote ya sales yote ya dunia, kwamba tumekuta kwamba content ambayo tulidevelop sisi ni content ambayo ipo very more productive na inaleta majibu kwa haraka na inakusaidia wewe kwamba kugrow your sales kwa asilimia zaidi ya 60 hadi 68 katika kipindi cha miezi 6 ijayo. That one is proven and is 100% money back guarantee program. Number 2, Mr. James, kwamba program yetu ya Mikono Speakers World Sales Conference 2018 ni program ambayo inaleta watu wa kada zote. Ni program ambayo inaleta watu wa kada zote. Kwanza moja, tunaleta wale ambao ni speakers ambao wana train kama Mr. Deo, lakini pia tunaleta wale ambao wana practice, tunaleta kwa pamoja. Kwa hiyo mfano tutakuwa na trainer kama Victor Antony ambaye amesha train na ameshafanya biashara. Tunaleta mtu kama Deo ambaye anafanya biashara na anafanya kazi ya kutrain. Tunaleta mtu kama Mohamed Deuji, yeye kazi yake ni anafanya biashara tu peke yake. Kwa hiyo tunamleta mtu kama Ali Mfuruki, tunamleta mtu kama Adebo wale Tobatela, tunamleta watu mbalimbali. Tunaleta wale ambao wapo kwenye field uwanjani na wale ambao ni trainers kwa pamoja. So at the end of the day, mkutano wetu utawapatia data au information watu wako za namna gani za kugrow their sales, ya kukuza mauzo yao. Lakini apart from that, quality ya mkutano wetu, watu wengi tunaishi kwenye dunia ambao watu wapo busy sana na ni ngumu sana kukutana na wale tunasema watu ambao ni decision makers. Kukutana nao siku hizi imekuwa ni ngumu sana. Kwa mkutano wetu unaita decision makers, key decision makers under one roof, watu 1000. So at the end of the day kwamba ni mkutano ambao unaoleta au unaazimia kwamba kujenga mahusiano mapya ya kibiashara kati ya watu na watu. Kwa hiyo at the end of the day kwamba tupo katika dunia ambayo tunajua kwamba I know that Mr. James kwamba your network is your net worth. Kwa hiyo at the end of the day kukutanisha na watu ambao ni muhimu sana, ambapo mtaspend nao siku 5, siku 4 darasani, siku moja mkiwa na yacht party, mkiwa kwenye yacht party. What else do you want, Mr. James? Hii ni program ambayo inakuja kuletea mauzo makubwa sana. Lakini apart from that, we have other benefit ambazo zinaambatana na huu mkutano. So at the end of the day kwamba unampa sababu mteja kwa nini watu wananunua product yenu. Umeona? Hizo sababu zinafanya mteja at the end of the day unamuuliza,
Is it making sense so far, Mr. James? Ni kitu ambacho naonaje, Mr. James? Wow, it sounds good. And I would like my people to be this program. I want to buy this product at the end of the day. So the closing inakuwa ni rahisi zaidi kwa hapo. Mteja mwenyewe unakuta baadaye mwishoni anaangukia kwamba kusign au kununua product yenu. Kwa sababu watu automatically wana ile hali ya uselfish. Kwamba watu wametengenezwa katika hali fulani ya uselfish. Kwamba akisikia wow, watu wengi wananunua na wataendelea kununua na wataendelea kununua daima na milele product zenu. Wow, hii ni product ambayo mimi maybe naikosa kila mara. I miss this product every time. Kwa mteja utakuta mwenyewe automatically anaingia na kununua product yenu. Natumaini kwamba umejifunza chochote katika hii video ya leo ambayo ya the approach close, na ambayo kwamba ni one of the best and my favorite closing technique. So unaweza kuacha ujumbe katika hii video hapo chini ya hii video, and then ukauliza maswali kadhaa na pia ukatoa comment zako. Lakini pia kama umeipenda video zaidi, kwa unaweza kushare na watu wengine ili uweze kupata ujumbe kuhusiana na namna gani ya kutumia trick kama hizi au technique kama hizi kuweza kuclose biashara. Kumbuka kwamba sales techniques ambazo nazifundisha is not a technique ambazo kutumia kuweza kumanipulate watu. No. Sales haipo hivyo. Sales is about the game ya kuwa safi na pia kufanya vitu ambavyo vinavyohitajika ambao utadeliver kweli. Otherwise utapata biashara mara moja, then mara nyingine utakuwa umekosa forever. Kumbuka kwamba mwezi wa 6 Mikono Speaker tutakuwa na World Sales Conference kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 30. Subscribe sasa sales@mikonospeakers.com, na pia ukaanza kupiga simu 0717 Mpaka juma lijalo, ni your sales coach Deogratis Kilale. Karibu mheshimiwa. Nashukuru sana. Jamani, kampuni haiendi vizuri. Mwaka jana tumeshindwa kabisa kufikia malengo tuliyoweka. Hata momentum ya timu imepungua sana. Naomba tupate ufumbuzi wa hili kwa sababu sitaki tufeli tena mwaka huu. Mheshimiwa, mimi nina wazo. Nafikiri wafanyakazi wote tunahitaji training ili tuongeze mauzo kwa asilimia zaidi ya 40, ufanisi wa kazi na momentum ya management. Okay, nafikiri ni wazo zuri. Baada ya kufahamu dunia inataka nini, Mikono Speakers International tumejitokeza kuokoa makampuni mengi kwa kuanzisha utaratibu wa kutoa mafunzo katika makampuni na taasisi mbalimbali ili kuwawezesha wafanyakazi na kampuni kwa ujumla kuendana na kasi ya sasa na mapinduzi ya viwanda. Mikono Speakers International tunatoa mafunzo ya aina zote, tailor-made training na mafunzo yanayoendana na kalenda yetu, aina zote za technical na management training. Wasiliana nasi kwa 0717 109 362 au email sales@excel.co.tz. Mikono Speakers, join hands to transform lives.